Madam Sister Mimi. If the time is here, and the days seem slow, drifting back. Whatever kind of dream of me, this is thing the steel wants. My darling, I behold, yeah, in your arms, right now. So I'm sending you this poem for love. It goes like this, sing. Dream of me when you're lonely. I say, dream of me when you're sad. Yeah, yeah, yeah. Cause darling, I want you only. You're the nicest, nicest love I ever had. Although we are many, many miles apart, you are always in my aching heart. But my darling, I'm holding in your arms. I don't know to get him. What do we say? But the old vibes must see. We never trouble, never trouble, never trouble, never trouble, never trouble. Oh gosh, you get yourself to be my little tune. Never trouble, never trouble, never trouble, never trouble, yeah. This is not the goose, man. I never try, yes, this is not the goose, man. But my sweetest, sweetest. One more time. Only a man who could have played such a tune. No. That's you, me. Straight on the next one, boys. Remember, this is Jira Fry. Straight up. Here we go. Saturday, Kwanzaa Sunday, usiku kuanzia asubuhi.
Nitwa Deejay Charra na tukua kwa na mzitu wangu wanaitua MC Daddy Powa. MC Daddy Powa. Na niyo tumetembelewa na mzitu wangu, yani tukua na wageni wetu na wageni wame come through, tayari utakuwa kushughulikia mgeni kwanza hapa kabisa ndani ya studio, ya kumipatia the job hapa tunaitua Admiral. Yeah, dollar bill. The dollar bill. Hina natushughulikia hapa kwenye ones and twos, alafu later on tukua pia mgeni mgeni alikuwa na kala come through, na mituambia kwa pale kwa mgeni na come pole pole kutoka Ronda. Rongani diaspora. Hapa kama na uba ama na ndudu. Na wewe lazima tukuendege. Mba tata kuna fika pia badai. Mba tata kuna take over pia kusaidia zaidi. Mbino ni Saturday, kisikutia kujibamba. Yes, man. Mba tata kuna tunajibamba siwa te kimoja. Ukitaka kujua kwa nani ya shuu mtu wangu, ndaka tukuchaji. Mbino kujetile kwa shuu, kujetile kwa Tenzin, maybe. Ama pia uneza ingia kwenye mtandao Facebook page. Ya Facebook ya Deejay Charra, yani Deejay Charra, page 9.5, Facebook page, na kuna page ya Deejay Charra 254, na kuna page ya mzitu wangu wa noma sana, MC Daddy Powa. Yeah. Kwenye Twitter pia tunapatikana, hashtag ni Jafflin, anafu kuna handle yetu at Deejay Charra, na kuna handle yangu hapo at DJ, handle ya mzitu hapa at Daddy Powa. At Daddy Powa. Sasa, kuna Daddy Powa kuna kitu nani? Yes. Na nikikao nilikuwa nasikia pia DJ Rafa kibama kuhusu. Actually, this story ime happen. Na sijui kama pande yako nilifila jema wazito pia mtano na vini. Kuna baisa ime chinguliwa mpya. Yes. Na kama biashara tu maybe wameona uwahusishe the man of God. Pastor. I'm a priest. Yes. But if he, yes. So if we can, who priest can Catholic do? So. Hiyo kitu mesuna. Uwe pisa kutea kabla arulu mawiri zaate. Mabiki. Azi bless. Kitu uno naate. Mazi watu unasumbua kwa mtandao. Na hiyo discussion kubwa sana sana kwa mtandao. Natoka ni kuwa open minded kabisa. Mjuhani. Mi sioni big deal. Sioni big deal hata kidogo. Juu. Si ni mtu anafungua biashara. Na kila siku hata mgundia kena kugundia wambia God ni bless. Na anena kugundia. Ni tomoe ni udiyomu. So jamaa kaa anafungua business yake na alikuuza tei. Yeye ajaambia mtu auza kunywa tei aende kufanya kitu mbaya. Yeye anataka apate profit.